tunatoka kwenye mapumziko tunaingia mada yetu ya pili sasa ambayo inasema hivi. Unatumia muda wako mwingi sana kufanya nini? Kufanya mambo gani? Muda wako. Rais yetu asaidie anasema hapa kazi tu. Na mimi niamua ni hapa kazi tu, nafanya kazi usiku na kesa kama taxi nafanya kazi ya ulizi. Mjana nasuka nyele na siku hii natangaza kipindi hapo na nikitoka kule kwenye nyele natembeza madawa natembeza ukoro. Silali nafanya kazi, hamuna starehe, hamuna muda kufanya starehe. Sasa nikasema na nyinyi hapo ambao mnapata hapa kama wajumbe wetu wa mini basi. Natumia muda wangu mwingi sana kufanya kazi gani? Kufanya kitu gani? Mimi ni msafirishaji. Mimi ni msafirishaji. Kama ni boda boda. Ndio ni kiamka asubuhi naingia kazini kwa niaba kusafirisha watu. Nilipaka jioni leo. Kwa muda wako mwingi unautumia kwenye boda boda. Leo tu ndio unaendeleza bahati mbaya unaingia ama bahati nzuri unaingia kukutoa wewe. Mwezi mwa pale wewe unatumia muda wako sana kufanya. Mimi hapa ni driver malori. Na napaki Tabata Mwananchi. Mimi huwa 90% nafanya kazi sana usiku. Bandarini, bandari kavu. Kulala kwangu mimi ni saa 6, saa 7 na asubuhi kama hivi ndo naenda tena kijueni. Kuna mtu namwachia asubuhi mpaka sasa hivi. Najua labda kapiga naye tipu mbili. Kwa hiyo una muda wa ziada baada ya kazi yani? Kiukweli kabisa mimi muda, make naweza kukuambia mfano kama jana nimetoka saa 7 kasoro Tabata Matumbi hapo. Ndio nimepaki gari nikaja hapa mpaka Buguruni nikaenda nyumbani mimi taandika huko Yombo. Na hivi ndio naenda tena kazini. Na maana hapa tena nina kazi ya kwenda bandarini kusupply mzigo bandari kavu nabeba container. Kaka pale jirani. Niambie na wewe muda wako mwingi unautumia kufanya nini? Kaka tusina kazi. Kwa hapo nisikulia nini? Bwana anakaa kama kamera. Hii ni miagizo tu kwa mara moja. Lakini muda mwingi mimi nakupo nipo. Muda mwingi unafanya nini? Sina shughuli yote nipo tu. Sasa unakula nini? Yaani una sawa ni saka lakini upo tu lakini muda mwingi lazima kuna kitu unafanya. Lakini unakuta muda wako mwingi unaangalia TV, mimi muda wangu mwingi labda na peruzi kwenye ma social network ama ni. Hata TV sio mpenzi. Sasa mpenzi wa nini wewe? Mpenzi wangu. Nakaa tu basi. Unakaa tu basi. Bora imetokea umepewa mzigo upeleke sehemu. Haya, mimi mama wa nyumbani. Muda mwingi nautumia sana kuhudumia watoto wangu, familia yangu. Sana jioni kwenye saa 12 hivi ndio naweza nikaangalia TV. Mimi muda wangu mwingi kwa sababu mimi niko shule nasoma. Kwa muda wangu mwingi nautumia katika masomo. Lakini niwe mkweli tu pamoja na kwamba muda wangu mwingi nautumia katika masomo pia ni mshabiki wa social networks. Ya, kwa muda mwingi na pia natumia kuperuzi kwenye mtandao either kwa purpose ya kusoma au kupata habari, kuelimika, burudani na mambo mengine kama hayo. Mimi na wewe pale wote sisi hatujui nini ambayo inaendelea. Sitaki kila siku. Tuangalie. Ndio, sitaki nikumegee kitu ambacho hata sijui. Penda tu tuangalie wote alafu tukweli. We. Amka nikuwe story. We namjua ile Aruna. Aruna? Ndio. Aruna mimi namjua. Enefili kisika sasa. Alafu kuna ile mwingine kijana mmoja hapa. Jirani hapa nyumba ile pana. Pale. Kama makati unaenda kwa pale ile geti ya kijani. Anaitwa Jojo. Ina nyele kubwa hiyo inaweka katikati. Hiyo maskini. Mwanamke yake ni mtukana jinsi anemweka siki. Etu ni cheka mpaka inifika hapo. Alafu unajua huyo mtoto Jojo. Jo. Mwenzako ana magaga kwenye miguu. Wee, jinsi hapo. Enekanyua tu, lala ndugu yake enekanyua ile si hata inaweza kuuza. Jojo miisi. Hata akili yake sio mzuri wee. Kamo. Nani? Wee. Najua Jojo ni mtu mmoja mzuri sana. Baba yake ene hela na yeye mwenyewe ene hela. Unajua hapo. Wana kitambi yake ya hela msahara bado. Ah, maskini wewe. Kitambi ya hela marubuku msahara bado. Nione. Ah. Kitofu yuko ndani tumbo iko nje. Mimi nyinyi nakosa kazi ya kufanya kazi tuko sema ombea. Kwa taarifa yenu mtasema mchana usiku mtalala. Wewe. Wewe. Nani anakuambia sisi atalala? Mwilisi elali. Bora hata ungesemwa na mtu mwingine lakini sisi tunakesa kama taxi.
hiyo ndio kitu nilitaka kwanza uone. Alafu mada yetu iendelee. Sija kasema mbona leo haijaonekana? Mada yetu iendelee. Mimi ni decoration kwa mapambo. Mimi ni decoration kwa mapambo. Kwa muda mwingi sana nakuwa kazini. Leo kaondoka asubuhi nikafanya kazi mpaka kabla saa 12. Ndio kazi nimemaliza. Kwa hiyo pale napumzika nikisubiria sherehe yao iishe. Kwa hiyo kurudi nyumbani saa 8 saa 9. Kwa maana nyingi sana changa kuanzia usiku. Kwa hiyo mimi siku nyingi sana kuanzia saa Jumatano mpaka nakuta Jumapili nafanya kazi. Kwa hiyo Jumatatu na Jumanne maana nyingi napumzika. Kwa hiyo nilikuwa napumzika na kushirikia vifaa vyangu kuviweka safi. Kwa muda mwingi sana natumia kazini. Sasa tunaenda kwa upande mwingine. Tunajaribu tu kutazama sababu hapa tuko wengi. Tumekaa hapa tunajadili masuala ya hii mada ya muda gani unatunda au mingi natumia kufanya nini. Tukapata mtu mmoja ambaye mtazamo wake ni kwa tofauti na wengine. Anasema yeye anatumia muda wake sana kukaa. Sasa hapa duniani sisi tunakuja. Tunatumia sana akili kusikilia maneno na mpaka siku unaondoka. Vile pale nasikilia kama alikiulizwa kama atakuwa anatumia kwa nini anatumia unakuta baadhi mbaya anatumia asimilia moja tu ama mbili kwenye akili wote ama kwenye nguvu zake. Utasikia eti utasikiaje ukiambiwa unatumia asimilia moja tu kwenye nguvu yako kati hapa duniani? Ndio imeshakuwa hivyo haina jinsi. We sababu si nimeshakwambia kwamba kazi zinatafutwa lakini hazipatikani kirahisi kama wanavyofikiria watu. Kwamba unahangaika kutafuta kazi afu matokeo yake unaamua kusa kuumiza kichwa. Kwa naomba bado nikae. Mimi ni machinga wa viatu vya keki. Na social muda mwingi sana na kwa niko busy sana kuuza viatu. Kariakoo. Vya mtumba au vya duka? Special. Vya special. Kwa hiyo muda ukiacha mwingi yani saa yani muda mwingi yani napokuwa niko busy sana. Leo ndo na niko mapumziko. Leo ndo uko mapumziko. Sasa unazungumza. Amna. Leo ni nipo nyumbani. kwa sababu kuna sehemu moja niko napoelekea huko. Au ukipata muda kama huu ndio unafanya mambo. Wewe sasa hiyo kama unampelekea mtu hiyo ni mapumziko. Si bado kwenye biashara eti. Yampelekea mtu yote. Anapumzika ama inaendelea? Wewe unatumia muda wako mwingi kufanya nini? Andika hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook kama unatumia muda wako sana kuperisi. Ama unatumia muda wako kusema watu. Ama unatumia muda wako kugombana na mtu. Ama unatumia muda wako kukaa ama kufilifilesi maindi yako ya akili. Andika hapo. Na kama unataka kujua kesho zinapatikana wapi, angalia hapo kwenye kurasa ya Facebook. Enda na pale Instagram pale kwenye kona pale. Andika Instagram TZ. Na utapata pale unaandika maneno yako. Sasa hivi nimwatie mwatie Fadila hapa kuambia hiki kitu ambacho inabaki. Mimi sina mengi zaidi ya kupeleka kuangalia basi. Habari yako mwanamini Buzz. Hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, wananchi wanasaidia polisi kuzuia uhalifu? Nipeleke mtaani tupate maoni zaidi. Kweli wananchi wanasaidia polisi kuzuia uhalifu? Hapana, hawasaidii. Baadhi ya wakati wanasaidia na baadhi ya wakati hawasaidii. Mara pengine wao hao uhalifu ni ndugu zao. Kuna namba tumepewa ambazo tunaweza kuwapigia polisi na wakafika kwa wakati. Tukasema kama hivi kuna tukio kama hivi panya lodi wamevamia sehemu, kwa hiyo watu wanapiga simu polisi kuja wanasaidia. Uhalifu unaweza ukafanyika sehemu fulani, labda raia akahisi nikija nikienda kutoa taarifa polisi itanibana, mimi nitashindwa kufanya mambo yangu mengine, nitakuja kuonekana labda na mimi ninahusika kwa namna moja au nyingine. Yangu imeishia hapo masaa. Na kwangu inaanzia hapo. Tembelea Bongo 5 kusoma habari moto moto. Angalia kipindi yetu kilikuwa hapo Bongo 5. Utatazama kipindi yetu bila maralizo. Enda YouTube andika Minibus Tanzania, pia utaona kipindi yetu yuko pale. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu Fadila tunamaliza kwa pamoja, nasema Farida. Fadila tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibus twahoja.